Fumba macho yako. Utaje jina lako. Sema mimi Gwajima. Niko. Kama mbingu ilivyonitaja niwe kwa damu ya Yesu. Ninakataa hatima yangu iliyojaribiwa. Ninaikataa majina niliyopewa ili yanitengenezee maisha tofauti na niliyopangiwa. Ninakataa mashetani waliotumwa ili waniingie, wanisukume kuwa na maisha ambayo sio ya kwangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Biblia inavyosema kwa habari yangu, na mimi niko vile vile. Kuanzia leo ninakataa majina yote niliyopewa na watu. Majina ya kushindwa, majina ya aibu, majina ya umaskini, ninayakataa. Nakataa kutoka ndani ya moyo wangu. Ninakataa kuanzia sasa lile jina ambalo mimi ninaitwa mbinguni, ndio jina hilo hilo ninalishusha katika ulimwengu wa mwili. Nianze kuitwa aliyefanikiwa, nianze kuitwa anayesafiri, nianze kuitwa mheshimiwa, nianze kuitwa aliyeshinda vita, nianze kuitwa aliyezaa watoto, nianze kuitwa tajiri, nianze kuitwa mchungaji, nianze kuitwa aliyefanikiwa, nianze kuitwa balozi, nianze kuitwa msafiri, nianze kuitwa bosi, nianze kuitwa mwenye pesa, nianze kuitwa mama fulani, nianze kuitwa baba fulani, niitwe bibi harusi, niitwe bwana harusi, niitwe mfanya biashara. Hebu anza kuliita ile jina ambayo unapenda uitwe, jina sawasawa na mbinguni. Nafungua akili yako, nafungua nafsi yako, nafungua moyo wako. Upokee ufunuo kutoka mbinguni, uwe na jina lile ambalo mbinguni wanakuita. Wakamwita Gideoni aliyekuwa anajua yeye ni mwoga. Shujaa Gideoni, ewe shujaa Gideoni, yakapasa telelebi. Hebu kila mtu aanze kuomba sasa, anza kuprofesai, jitabirie mwenyewe juu ya jina ambalo unaona hatima yako imejaribiwa nayo. Nakataa hatima iliyojaribiwa, nitakuwa kama vile Mungu alivyopanga kuwa. Mashetani, waganga wa kienyeji, wachawi, wasoma nyota na wapiga madunguli wote wamejaribu hatima yangu ili niishie kuwa mtu ambaye Mungu hajanipangia. Nakataa jina walilonipa, nakataa aibu walionipangia kwa damu ya mwanakondoo. Na nchi ya Tanzania itakuwa kama vile Mungu alivyoipanga iwe. Ameita nchi ya mafanikio, itakuwa ya mafanikio. Ameita nchi ya neema, itakuwa ya neema. Tunakataa mambo yote ambayo watu wengine wote wa magharibi wanaiwazia Tanzania yetu. Tanzania yetu ni ya utajiri, Tanzania yetu ni ya ustawi, Tanzania yetu ni ya amani, Tanzania yetu budget yake inajitosheza yenyewe, Tanzania yetu madini yake yanufaisha watu. Aanze kujiita sawa sawa na Mungu anavyokuita. Hera kapashata, hera makapashata. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hera kapapa. Kiri kwa imani, kuomba kwake mtu mwenye bidii, mtu wa imani. Papaa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mtu wa namna moja nasi, akaomba kwa bidii. Omba kwa bidii. Usiombe kilegelegele. Shata kasakapa. Achana mambo ya ulembo hapa. Mimi na sauti yako kwa Bwana. Hera kapashata. Heria makapashata. Mungu mwamba wa wokovu wetu. Reka pashapapa. Umeniita mimi kuwa mtu fulani katika nchi hii. Nitakuwa kama ulivyoniita. Mwambie Bwana namna hiyo. Umetoka mbinguni kwa Yehova, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, alijulikana kwamba ni mwanaume, alijulikana kwamba ataitwa mshauri wa ajabu, alijulikana ataitwa Mungu mwenye nguvu, alijulikana ataitwa baba wa milele, alijulikana hata kabla hajaja duniani, na alivyojulikana dunia mbinguni ndivyo alivyojulikana baada duniani baadaye. Na wewe kama ulivyo mbinguni, sawa sawa na ulivyopangiwa, Mungu amekupangia kuwa somebody. Wafyeke wote wanaokuzuia usiwe kama Mungu alivyokutambia. Wateketeze wote wanaokaa ndani ya njia yao, kwa njia yako, kwa nia zao, kwa mapenzi yao, wanakuzuia usiwe Mungu anavyotaka kuwa. Utakuwa Mungu alivyopanga uwe. Utakuwa Mungu alivyopanga uwe. Anza kudeclare, anza kutangaza kwa kinywa chako, I am what I am, I am what I'm meant to be, I am what I'm designed by God to be. Anza kutangaza kinywani mwako, mna uweza wa uzima au mauti. Tangaza. Kila mtu asimame na aanze kuomba sasa. Shanduko sakapa era kapata tata Shanda kapara mashata, eria kapara mashamando, yanda kapara mashata kapa, eria kapa shata tata, shando kopo shakapa, eria makapa, era mashanda kapara baba, era mashanda.
Yesu watamia mwana kondo wa mamlaka jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai yana mashanda kapa yana mashaka para mama na wafyeka watamia mwana kondo wanaonibadilisha majina wa mamlaka jina Yesu Kristo yana madori makapa yana mashaka pa wanaonipa majina ya kushindwa ya kukataliwa hehe ya urakapo yata ya ndokopo irama dori mashamanda ya kapa shama yana toko para masate watamia mwana kondo wa mamlaka jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai yana madori makapa Irakapa shata,
wanaokaa kujadili Tanzania ya kwamba ni nchi maskini, nasema tunakataa hii robo shoto. Tanzania nchi iliyochaguliwa na Bwana ya makapara masata haya mandori makapara mama walio kusama wawe ni tasa ya ramashata ya makapara mama haya ndoko posata otoa machina yao hivi ni wama wa watoto wengi mama mlakatanya manakondo ya makapara masata ima shanda kapa haria toko para masate haya makapara mando haria ndoko para masikara mama ya mashanda kapa haria mashama ndori kapa ya makapara mama haya makapara mama walio sama nime naanimua kwa mamlakatanya manakondo na sama mimi nime varikua ya mashato kapo haya maha Imanda, Imanda, Imaha, Abashata, Yana, Panama, Matika China, Yasukusamana, Guaria, Watanya Manakondo, Mamma Kachina, Yana Shanda Kapa, Walionena Huta Olewa, Yama Kapa Sata, Yama Shanda Kapa, Arava Sete, Ima Kapa Shata, Ayama Kapa, Nakua, you're a born animal Sema, Baba Nakua, Kama, Rimo Sema, Yama Kapa, Yakama, Vivini, Vivini. Yandara mashandoko para mama, ariataka para mama, yatoko para mama, imaka para mandora.
shata ima kapaya doyama ania mashata kaporama aya no koporama ima hai do ya mashata koporama iranda kaporama shama ya mashata kapa ara mashata koporama ima kapaya da aya da ya do ya da ya da ima ima ha irondi da ida iro ya mashata ya ma ya do ya da ya da era to ya ka ya mashata ya da limejifunga kwa kiapo, linasema wewe hutaenda kwenye hatima yako hata kama iweje. Ninaliona kundi la wenye nguvu juu ya maisha, wamejifunga kwa kiapo, wanasema iwe itakavyokuwa hutaenda kwenye hatima yako. Mungu ananiambia kama ambavyo Amareki alijifunga kwa kiapo kumwambia Israeli kwamba hataenda katika hatima yake, na Mungu akasema atakuwa na vita na Amareki milele na milele. Na Sauli alipoingia katika nchi ya ahadi, Bwana akamwambia nimekumbuka Amareki alivyowatenda baadhi yenu, jinsi alivyowapiga baadhi ya watu walioachwa nyuma, basi na kutuma ukamfute Amareki katika uso wa dunia. Mungu anasema kila mtu sasa asimame. Kila mtu atasimama. Mungu amewakumbuka wale watu waliokula kiapo wakisema kwamba hawataki wewe uwe ambavyo Mungu amepanga uwe. Na Mungu anataka kupe neema ya kupigana nao leo. Na utawapigana hata baki hata mmoja. Usipowamaliza wote wataishi kushindana na wanao baada ya kwako wewe. Inua mikono yako juu ni kutakase kwa ajili ya vita na wale ambao wameapa wewe na uzao wako utaenda kwenye nchi aliyokuapia Bwana au kwenye hatima yako. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kutoka ndani ya moyo wako kwa damu ya Yesu. Ninajitakasa kwa ajili ya vita. Nisamehe makosa yangu na dhambi yangu niliyotenda. Dhambi yangu imekuwa kubwa sana mbele ya macho yako. Lakini wewe umesema hata kama dhambi yangu ingekuwa nyekundu kama bendera, itakuwa nyeupe kama theluji. Maneno haya yatimie kwangu. Umesema nikiziungama dhambi zangu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata uniondolee dhambi zangu na kunisafisha na udhalimu wote. Maneno haya yatimie kwangu sasa. Umesema wewe ndiye Mungu unayenisamehe makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe. Maneno haya yatimie kwangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu umenena, twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ili muweze kushindana siku ya uovu. Ninatoa neno la Mungu katika kinywa changu,
ili nishindane na walio hapa, walio hapa kwenye mapangi ya panda, kwenye mapango, kwenye mibuyu, Jangwani, bahalini, chini ya maji, kwenye matumbo, walio hapa kwa akili na mipango iliyohaliliwa leo, na wamaliza wote, hata baki hata mmoja. Mimi sitakuwa kama Sauli mwana wa Benjamini alivyofanya, nitawateketeza wote. Natoa upanga wa Roho, natoa neno la Bwana, nawaendea, nawaendea mabondeni, mashambani, mashimoni, maofisini, chini ya mibuyu, njia panda, chini ya madaraja, kwenye misitu, kwenye jangwa lolote, kwenye biashara yoyote. Waliopanga mabaya wameapa sitaifikia ile hatima niliyopangiwa na Bwana. Nawafuata, nawafuata, nawafuata. Mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi, kwa mimi, kwa mimi, kwa mimi, sio mwingine, mimi, kwa mimi, kwa mimi, kwa mimi, nitaangamiza farasi na aliyempanda. Kwa mimi nitaangamiza mzee na kijana. Kwa mimi nitaangamiza gari la vita na waliochukuliwa. Kwa mimi ninaangamiza mwanamke mzee na mwanaume mzee. Kwa mimi naangamiza msomi. Kwa mimi naangamiza mfanyabiashara. Kwa mimi naangamiza mchawi. Kwa mimi naangamiza msoma nyota. Kwa mimi naangamiza mganga wa kienyeji. Kwa mimi naangamiza wenye wachawi na waganga wa Babeli na wenye akili walio hapa juu yangu, kwamba sitakwenda. Naangamiza walio hapa juu ya watoto wangu, na waangamiza na wafyeka. Hebu inua upanga sasa tuwafyeke. Shando kosa kapa. Fyeka sasa leka pasa tata. Hera kapapa. Pastor Mose ongoza maombi ya reka pashapa. Inua upanga sasa, wafate wale walio hapa, kwamba utaenda kwenye hatima yako. Wafate, wafate, fata wanaume, fata wanaume. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninavaa mikono ya chuma kwa damu ya mwana kondoo, imeandikwa kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya mwana kondoo ninafanya vita kwa jina la Yesu na wote walio hapa kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu. Imeandikwa walikuwepo Wayahudi 40 wamejifunga kwa kiapo, hawatakula wala watakunywa hata wamwangamize Paulo. Kwa damu ya mwana kondoo ninawafuata wote katika jina la Yesu. Yando kusata era mashaka tatata era mahatapa yambo shata era makapasitete era mama mashatata era makapasitete era makapashatata era makapasitete era mama shata. Imeandikwa toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi katika jina la Yesu. Ninawashambulia kwa jina la Yesu. Shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Shambulia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunazama ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ya heka pa era mashatata era mama mashatata era makapasitete era mama mama mashatata era mama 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 era makapasitete era mama mama shatata era makapasitete ya makapashatete katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunawafuata wote waliotokea bahalini, kwa damu ya mwana kondoo waliotokea njia panda, kwa damu ya mwana kondoo waliopanda kutokea kuzimu katika jina la Yesu. Leo ninawakamata kwa damu ya mwana kondoo, walio mbele, walio nyuma, walio kushoto, walio kulia, kwa damu ya mwana kondoo. Shambulia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo imeandikwa toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi katika jina la Yesu. Yando kopo era mashatata era mama mama shatata era mama mama setete era mama mama shatata era makapashetete era mama mama shatata katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaachia moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninaachia moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina
jina la Yesu. Wale waliojipanga kwa damu ya mwana kondoo wamesimama mbele kwa damu ya mwana kondoo, mbele ya kazi yangu, mbele ya huduma yangu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo waondoshe kwa moto, wateketeze kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo yando koposete ilama shatata ilama mama mama ilama sekete Shango kopose, eramama shatata, eramama shatata, yando kopose tete, imeandikwa, na wakamshinda, kwa damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao, katika jina la Yesu, tunatumia damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, ninawateketeza, kwa damu ya mwana kondoo, ninawateketeza, katika jina la Yesu, ile jeshi lililojipanga, kinyume, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kinyume na mimi, katika jina la Yesu, leo ninawateka wote, kwa damu ya mwana kondoo, yando kopose tete, erama shatata, yanda Pashetete, the Ramama Shatata, Yandoko Shetete, the Ramama, the Rama Shetete, the Ramama, Yanda Kahatata, the Ramama Shetete, the Ramama Shatata, the Ramaka Pashetete, the Ramama, Katkajina Yesu, Nina Watafuna Kamoto, Watam Yamana Kondo, Walias Kaiwa Minifu, Ariwa Chiriwa, Kutoke Fuzimu, Katkajina Yesu, Nina Watafuna Kamoto, Watam Yamana Kondo, Katkajina Yesu, Nina Watafuna Kamoto, Watam Yamana Kondo, Katkajina Yesu, waliojipanga kinyume na mimi, watu waliojipanga kinyume na huduma, watu waliojipanga kinyume na watoto, katika jina la Yesu leo watafune kwa moto, watafune kwa moto kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, irama yandoko sekete erama shatata erama mama mama iha erama kapasetete erama mama mama erama shakatata erama masetete. Imeandikwa Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi hadi kizazi, kwa damu ya mwana kondoo na kifuata kizazi chote cha Amaleki, kwa damu ya mwana kondoo Amaleki wote, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, wanaopanga vita nami, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ninawabamiza, kwa damu ya mwana kondoo ninawapiga, kwa jina la Yesu shambulia, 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 kwa damu ya mwana kondoo yando kosetete erama mashata erama mama satata erama mama shatata erama mama mama yando kosetete erama mama mama irama kapasetete erama mama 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 Rama mama shatata, rama mama mama, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, watafune kwa moto, askari wote wa kijini, waliokaa mbele yako, kwa damu ya mwana kondoo, wale walio hapa, kinyume na maisha yako, kwa damu ya mwana kondoo, hawataki vile Mungu, hawataki vile, uwe kama Mungu alivyopanga, kwa damu ya mwana kondoo, watafune kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, shambulia, kwa jina la Yesu, simama mahali ulipo, shambulia kwa jina la Yesu, tunapigana, tukiwa tumesimama, katika jina la Yesu, tunaomba tukiwa tumesimama kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu yando kosete shatata erama mama shatata erama kapashetete erama mama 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 yana hatatata erama mama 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 yando kosheketete erama mama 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 erama mama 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 erama mama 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 erama mama shatata erama mama mama katika jina la Yesu wale wenye macho ya kuona kutokea mbali ninawatoboa macho katika jina la Yesu wale waliopanga kwa damu ya mwana kondoo vita ya maneno katika jina la Yesu ninawafunga vinywa vyao kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu yando shetete erama shakata erama mama mama erama sheketete erama mama mama katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo ninaachia damu ya moto damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ninawatafuna wote kwa moto na watafuna wote kwa moto kwa damu ya mwana kondoo watafune wote kwa moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu yanga kapa erama shatata erama mama shatata erama mama mama Erama kapasetete, erama mama shatata, erama kapasetete, erama mama. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, waliosimama njia panda, kwa damu ya mwana kondoo, ninawatafuna kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo, waliojificha ndani, kwa damu ya mwana kondoo, ninawatafuna kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, waliosimama mbele, na watafuna kwa moto, watafune kwa moto, watafune kwa moto, uko moto ulao, kwa damu ya mwana kondoo, yanda kapasete Erama shata, erama masetete, erama mama, yanda kapasetete, erama mama, yanda kapak. Sharala, erama mama mama, induna makapasetete, erama mama shata tata, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana
kondo imeandikwa toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi katika jina la Yesu washambulie kwa damu ya mwana kondo washambulie wote washambulie wote washambulie wote kwa damu ya mwana kondo iwe ni Wayahudi wamejifunga kwa kiapo kwa damu ya mwana kondo shambulia katika jina la Yesu irama kapasete irama shatata irama mama mama shata irama mama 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 irama kapasete tete irama mama mama shatata irama masekete ile jeshi la rohoni kwa damu ya mwana kondo ilo vamili katika jina la Yesu mili ya wanyama mili ya wanawake mili ya wanaume katika jina la Yesu leo nawashambulia katika jina la Yesu ninawashambulia kuna jambo linatendeka omba kwa bidii katika jina la Yesu ya ramasete irama mama shatata irama mama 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 irama mama mama shatete irama shatata irama kapasete watajipanga kwa damu ya mwana kondo na watakujia kwa njia moja lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba katika jina la Yesu uwezo wa kutawanya uko ndani yako uwezo wa kutawanya uko ndani yako wale walio hapa wale walijipanga kinyume na wewe watawanye kwa jina la Yesu watawanye kwa damu ya mwana kondo watawanye kwa moto kwa damu ya mwana kondo yanda kapasete irama shatata irama mama mama yanda kapasete irama mama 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 katika jina la Yesu ninawatawanya wote kwa damu ya mwana kondo waliofika karibu ninawatawanya kwa damu ya mwana kondo waliovaa ngozi ya kondo kumbe ni mwamtu ninawatawanya katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondo katika jina la Yesu yanda kapa irama shata irama mama mama irama setete irama mama shata irama mama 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 katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondo ninawapiga wote waliojipanga ninawapiga wote walionijia kwa damu ya mwana kondo na shambulia kwa moto shambulia kwa moto shambulia kwa moto katika jina la Yesu yanda kwa setete Shaba baba baba, era mama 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 mama, era mama sheketete, era mama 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 shatata. Achia moto, kwa damu ya mwana kondo. Achia moto, achia moto, achia moto. Katika jina la Yesu, hey, na achia moto, kwa damu ya mwana kondo. Katika jina la Yesu, achilia moto, achilia moto. Hakuna kujionea huruma. Achilia moto. Wewe ni lungu la Bwana, wewe ni silaha za Bwana za vita. Kwa damu ya mwana kondo, ninawapiga wote. Katika jina la Yesu, ya hata. Era mama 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 shatata. Era mama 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 mama. Era mama mama ninawatamia ulimwengu wa roho kwa moto eh hey, kwa moto eh hey, kwa moto adui zangu wote walio hapa kinyume na mimi katika jina la Yesu walio simama kinyume na mimi kwa damu ya mwana kondo katika jina la Yesu leo ninawapiga kwa damu ya mwana kondo ninawapiga katika jina la Yesu walio tokea baharini ninawasambaratisha kwa moto kwa damu ya mwana kondo yanda kapasete erama shatata erama mama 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 erama mama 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 erama mama mama erama mama setete Era mama shatata, era mama kapasete, e shatata, era mama setete, walio vasula za wanawake na wanaume katika jina la Yesu, walio fungua vinyo vyao kwa damu ya mwana kondo kushindana na hatima, wanashindana na hatima iliyo ndani yango katika jina la Yesu, leo ninawapiga kwa damu ya mwana kondo, ninawapiga kwa damu ya mwana kondo, ninawapiga kwa damu ya mwana kondo, yanda kapasete, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu kwa msaada wa Bwana Tunalifatia jeshi kwa msaada wa Bwana kwa damu ya mwana kondo tunaruka ukuta katika jina la Yesu yanda kapa era mashete era mama mama yanda kapa sete era mama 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 era mama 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 yanda kapa shatata era mama mama shata era mama kapa sete era mama mama shatata era mama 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 kapa sete e shatata era mama kapa sete era mama mama shatete era mama mama shatete era mama shatata katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondo imeandikwa mwadhani ya kuwa nilikuja kuleta amani duniani la hasha bali mafarakano kwa damu ya mwana kondo katika jina la Yesu natuma roho ya mafarakano wafarakane kwa damu ya mwana kondo wale wote walio hapa kinyume na mimi na watumie roho ya mafarakano wafarakane kwa damu ya mwana kondo katika jina la Yesu ninawatawanya kwa moto tawanya kwa moto tawanya kwa moto tawanya kwa moto tawanya kwa moto hii ni mama era mama mashatata era mama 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 era mama setete e shatata era kapa setete e shatata era mama setete era mama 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 yandoko sheketete era mama shatata era mama mama katika
jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninaushusha moto kutoka mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo uwakimbize adui zangu wote, uwatafune adui zangu wote, kwa damu ya mwana kondoo. Wale waliofungwa vinywa na funga vinywa vyao, wale wenye mikono hodari yenye nguvu na kata mikono yao, wale wenye miguu mepesi ya kunikimbiza na kata miguu yao, kwa damu ya mwana kondoo pasua, kwa damu ya mwana kondoo na pasua, kwa damu ya mwana kondoo toboa macho yao katika jina la Yesu. Wale wenye uwezo wa kuona kutokea mbali, wale waliofungwa vinywa vyao, kwa damu ya mwana kondoo pasua katika jina la Yesu, pasua kwa damu ya mwana kondoo yando kosetete era mama mashata era mama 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 era mama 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 era mama sete era mashata era makapasete shata era mama mashata era mama mama era makapasete era mama mama era ma era ba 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 era mama mama se era mama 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 era makapasete era mama mama sete era makapasete. Wale waliotokea baharini kwa damu ya mwana kondoo ninawafyeka wote katika jina la Yesu. Waliopanda kutokea shimoni ninawafyeka wote kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Yule mwenye mamlaka ya kufungua shimo la kuzimu kwa damu ya mwana kondoo na akapandisha viumbe kwa damu ya mwana kondoo ili washindane na mimi katika jina la Yesu, leo nayafunga mashimo yao kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninapasua wale viumbe waliotokea kuzimu wanaoshindana na hatima yangu, wanaoshindana na ndoto zangu, wanaoshindana na maono yangu katika jina la Yesu. Shambulia kaka, shambulia dada, shambulia mama, shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Walio pamoja na wewe ni wengi kuliko walio pamoja na wao, Mungu akiwa upande wetu, kwa damu ya mwana kondoo yanda kapasete. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, kwa damu ya mwana kondoo shambulia, shambulia kwa damu ya mwana kondoo yanda kapasete era mama shata era mama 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 era mama setete era mama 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 era mama setete era mama setete era mama kapasete era mama shata yanda kapasete era mama mama mama. Motora motora na chia moto sasa, achia moto sasa, achia moto sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tarehe za mwisho, mwisho wa mwaka na achia moto watu waliosimama kinyume na maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo. Mwezi wa 12 tarehe za mwisho kwa damu ya mwana kondoo watafune kwa moto, watafune kwa moto, watafune kwa moto kwa damu ya mwana kondoo yanda kapa era mashata era mama setete era mama shata era mama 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 era mama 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 era mama setete era mashata era makapa shaba baba era mama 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 era makapa setete e shaba baba era mama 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 yando koshekete era mama mama shata inaba katabashete. Na ingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, na lifuata baraza la makuhani, nafuata baraza la wachawi, nafuata baraza la waganga walilokaa mahali pasiri kunijadili kinyume kwa damu ya mwana kondoo, ninawapiga kwa moto, nawapiga kwa moto kwa damu ya mwana kondoo. Hebu yafuate mabaraza yao kwa damu ya mwana kondoo, wote waliokaa kwenye mabaraza katika jina la Yesu, wanakujadili kwa damu ya mwana kondoo kinyume na huduma yako, kinyume na watoto wako, kinyume na masomo yako, kinyume na kazi yako. Watawanye kwa moto, watawanye kwa moto, watawanye kwa moto. Wale walio hapa kinyume na maisha yako watawanye kwa moto kwa damu ya mwana kondoo yanda kapa era mashata era masekete shaka pase. Ndio. Useme katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yangu iko pale pale. Hatima ya taifa langu kwenye ulimwengu wa roho iko pale pale. Sehemu ambayo taifa hili limepangiwa na Mungu kushiriki katika ujio wako iko pale pale. Maisha yangu yako pale pale. Hatima yangu iko pale pale. Na kuanzia leo imeshakuwa, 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 imeshakuwa. Wamekufa walioitafuta hatima yangu. Wamekufa walioitafuta hatima yangu. Wamekufa walioitafuta hatima yangu. Wale wenye
sikio la kusikia kutoka mbali limetoboka. Wale wenye macho ya kuona kutokea mbali yametoboka. Wale wenye miguu ya kukimbia kwa kasi imevunjwa. Wale wenye vinywa vya kunena mabaya juu ya hatima yangu, ndimi zao zimeolewa. Wale wenye akili ya kutafakari kwa ubaya juu ya hatima yangu, akili zao zimevurugwa. Wale wenye viganja vya kukamata hatima yangu, mikono yao imekatwa. Wale wenye macho ya kuona kutokea mbali, macho yao yametobolewa. Nafurahia hatima yangu na Bwana, nasonga mbele kwa hatima yangu. Yametobolewa macho, yametobolewa masikio ya wenye masikio, zimeng'olewa ndimi za wenye ndimi, imekatwa miguu ya wenye miguu, imekatwa mikono ya wenye mikono, imefutwa ramani ya ubaya kinyume na hatima yangu. Na ione imefutwa ramani ya ubaya kinyume na wewe, ramani ya ubaya kinyume na hatima yako, imefutwa, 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 imefutwa ndani ya maji, imefutwa angani, imefutwa kwenye vichuguu, imefutwa njia panda, imefutwa chini ya mibuyu, imefutwa chini ya madaraja, imefutwa kwenye majangwa, kwenye mabonde, kwenye mashimo, kwenye mapori, kwenye mbuga, imefutwa kwenye maofisi, imefutwa kwenye makolongo na mashimo ya wachawi. Ninaamuru kuanzia leo hatima yako iliyochorwa vibaya kwenye mikono ya wachawi imefutwa kuanzia leo. Hatima yako iliyonenwa kwa ubaya juu ya vihenge vya wachawi, juu ya ibada za kichawi imefutwa kuanzia leo. Na kusukuma kuanzia leo, na kusukuma kuanzia leo, na kusukuma juu ya hatima yako na juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto, juu ya taifa. Na kusukuma kuanzia leo, hautazuiwa tena. Na kuvunja madaraja yaliyozuia hatima yako, na kausha mito iliyozuia hatima yako, na kausha bahari iliyozuia hatima yako, na choma moto mbingiri na miiba iliyozuia hatima yako. Majeshi ya giza yapige magoti. Haleluya kwa mwana kondoo, haleluya kwa Yesu, haleluya kwa mfalme, haleluya kwa ajili ya Tanzania. Tanzania imeshinda, Tanzania imeshinda, Tanzania na watu wake imeshinda. Haleluya, haleluya. Kepasha papa pia kapasa. Ninaagiza baraka za Mungu juu yako wewe na taifa la Tanzania na uzao wako na watoto wako na mali zako na elimu yako. Umevuka leo kutoka daraja hilo gumu. Umevuka kwenye miiba na michongoma iliyopandwa ili usivuke kwa jina la Yesu. Umekausha bahari iliyoandaliwa kukuzuia kwenda ngambo ya hatima yako. Mito imekaushwa, maziwa yamekaushwa, milima imefyekwa na mapori yamefyekwa, na majangwa yameondolewa leo mbele yako. Kwea, kwea juu ya hatima yako, kwea. Nasema kwea juu ya hatima yako, kwea bila kuangalia sura za watu, kwea bila kuangalia mipango yao, kwea. Alivyosema Mungu juu yako itakuwa vile vile, halitapungua neno hata moja. Nasema tena kama mtumishi wa Bwana, nasema kama mtumishi wa Elohim, nasema kama yeye apigaye magoti mbele ya Jehova Elohim, Jehova Elgibo, Jehova Elshama, hakuna hata hatima yako moja iliyopimwa kwenye tamba au kwenye lula ya Mungu ambayo haitatokea. Itatokea mapema kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Shike mkono mwenzako, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Shike mkono, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, na useme kama nilivyo kushika mkono hivi, hivyo sote kwa pamoja tunavuka kama jeshi kwa mkono hodari wa Mungu kwenda kwenye hatima yetu. Bahari iliyo mbele iliyotengenezwa kichawi kukuzuia usivuke imegawanyika. Mto ulio mbele uliosababishiwa masika ili ushindwe kupita umekauka. Jangwa lilo mbele lililooteshwa miiba na michongoma na sengenge zimeondolewa. Na wingu na ukungu lilo mbele na mvua iliyo mbele na tumaradi kwa moto wa Bwana ufike salama kwenye hatima yako. Hatimaye upige kelele useme nimefaulu kwa msaada wa Bwana.
nimefaulu kwa msaada wa Bwana, nimefaulu kwa msaada wa Bwana, nimefaulu kwa msaada wa Bwana, nimefaulu. Haleluya. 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 Naimbe kwamba Yesu anaishi. Bahari naimbe Yesu anaishi. Milima naimbe Yesu anaishi. Hallelujah. Amen. Pigi Bwana makofi makubwa na Bwana. Naomba ukae. Ikarabasu tukulumushinga la baba. Kiroku kosha telelele suru. Tumtole Bwana sadaka zetu. Rakapashi, mshike mkono mwenzako. Mwambie pamoja na kiapo cha wachawi na wenye akili wa dunia hii, hatima yako iko pale pale. Usisitiza pamoja na kiapo chote cha wanao kuchukia, hatima yako iko pale pale. Ni swala tu la wakati. Sema pamoja na udhaifu wote na madeni yote na udongo wote na shutuma zote na mipango yote waliokuwekea, hatima yako iko pale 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 pale, na utaiona hatima yao wakati wao wameshafariki. Utaiona hatima yako wakati wao wamefariki. Kama shunguru musikiri kipaya baba sunguru. I am very excited this day that your destiny has finally come to pass, and all the obstructors of your tomorrow are gone, and gone indeed. Hallelujah. We praise the Lord, the maker of the heavens and the universe. Nikupo shuru musangere bebebe eria makapate lele shandulo lele kepo soturulalaba imakaraba sokulusha. Father, in the name of Jesus, your son, I humbly come before your majesty presence today. It is not by my own deeds and righteousness. It is by the precious blood of your son, Jesus Christ. Tonight I declare, by the decrees from heaven and by the divine intervention from the Most High God, from Elohim, from El Shaddai, from El Nis, that today this man's, this woman's destiny is complete in the name of Jesus. And no one shall be able to stand before you the days of your life. And all the enemies that stood against you to destroy you are doomed to failure today. I paralyze, I disengage every strategy in the name of Jesus, the Son of the living God, that you'll never die before the accomplishment of your tomorrow. You'll never die before you are done with the assignment given by God. In the name of Jesus, na watangazia watu walio tunisha misuri juu ya kesho yako na juu ya familia yako na juu ya familia yako walio vimba juu yako, na waamuru wasinyae na kuwa mbilikimo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kesho yako itokee kama ilivyopangwa kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Nimesema na imeshakuwa kwa jina la Yesu. Amen.